Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa mwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2022-2023, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi, hasa kwenye mchezo huu wa raundi ya kwanza kabisa, lakini ikiwa ni raundi ya pili ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2022-2023, ikiwemo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kusonga kwenye hatua ya makundi. Lakini moja kwa moja mchezo leo kati ya Primeiro de Agosto kutokea pale nchini Angola zidi ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania ni moja kati ya mechi za kibabe sana, ambapo hadi hivi sasa tukao tunazishuhudia. Basi mechi hii kati ya Primeiro de Agosto kutokea nchini Angola wakiwa na kibarua kizito sana zidi ya Simba Sports Club, ambapo hadi hivi sasa tumeweza kushuhudia mechi ikifanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia mechi ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Hiyote ni kutokana na jinsi ambavyo kila timu imeweza kujiandaa vipasavyo ili kuweza kufanikiwa kupata ushindi, hasa kwenye mchezo huu ambao ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa, na huku tukiwa tunaamini kwamba kila timu imeweza kujiandaa vipasavyo, lakini kwa timu ambayo tukaweza kufanikiwa kusonga kwenye hatua ya makundi ndio ile itakayoweza kufanikiwa kushinda mechi zote, yani ugenini na nyumbani, lakini pia kwa kulingana na jinsi ambavyo matokeo ya mara mbili, ambapo ya ugenini na nyumbani ndio atakayeweza kumfanyisha timu moja kuweza kusonga kwenye hatua ya makundi. Na basi moja kwa moja hadi hivi sasa tunavyozungumza tunaona mechi imekuwa na ushindani mkubwa sana kati ya Primeiro de Agosto zidi ya Simba Sports Club. Mechi ina ushindani na tunaona piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Je, ni timu gani hasa itakayoweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo, ambapo tukitazama kwa upande wa Primeiro de Agosto ni moja kati ya timu ambazo tumeweza kushuhudia zimekuwa na uwezo mkubwa sana. Hii basi wanachohitaji leo hii ni ushindi na si kingine, kwa sababu kama watafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo watakuwa na faida kubwa sana hata watakapoweza kucheza mechi ya marejiano, ambapo itakayoweza kupigika vikali sana pale uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hii basi tegemee kwamba kushuhudia Primeiro de Agosto wa kama watafanikiwa kupata ushindi ama watapoteza ama watasare, basi atakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini pia kwa upande wa klabu ya soka ya Simba nao ni hivyo hivyo, wanachohitaji ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na si kingine, lakini kama watasare ama watapoteza, basi itakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini hadi sasa Watanzania na wadau mbalimbali wa soka tunaona dua zao wakiwa wanazielekeza sana kwa Simba Sports Club ili kuweza kufanikiwa kupata ushindi, hasa kwenye mchezo wa leo kati ya Primeiro de Agosto zidi ya Simba Sports Club wakiwa wapo ugenini. Asanteni kwa harini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.